kukaa kidogo vya nampelekea hivi maji nikamwambia ndio uoge maji kwa bafu. Sasa yeye anatoka hivi akuja kwa bafu kuoga. Saila anaoga. Nikaona watu watatu wakakuja hivi saidi ya bafu. Kumbe wengine watatu tena walikuwa kwa nini? Kwa nyumba wameingia. Eh, mimi nikashangaa kwani hao watu ni watu wa gani? Sasa venye walikuja hivyo. Mimi nikaingia kwa nyumba nikauliza sasa mnataka nini? Tunataka nuru Okanga mpe, leta manguo tumpeleke huko bafu avae. Nikamwambia kama mtu anaoga, mnataka kumshika. Si mngoje basi mtu amalize kuoga. Alafu basi kama mnamshika basi mumshike. Ati wewe leta tu manguo avae. Nikamwambia ngojeni kwanza amalize kuoga. Mtu hawezi toka kwa bafu na mapovu akuje kwa akuje mwende mumshike tu hivyo. Sawa kingia hivi kwa nyumba akaniambia leta simu, hii ni simu ya nani? Nikamwambia hii ni simu yangu. Venye alifungua hivyo akapata picha ya Nuru iko kwa simu yangu. Akasema hii ni simu ya Nuru. Nikamwambia hii si simu ya Nuru, hii ni simu yangu. Nuru akamwambia sasa nataka kuchukua simu ya bibi yangu muende nayo wapi? Sasa simu ya Nuru ilikuwa huko kwa kitanda huko hivyo. Simu ya Nuru ilikuwa huko hivyo kwa kitanda. Mimi nikaingia kwa curtain hivi nikachukua nikarusha huko nyuma. Sasa nilirusha huko nyuma. Kuna mwenye akachukua simu yake akapiga hiyo simu ya Nuru. Wakauliza Nuru simu yako iko wapi? Akasema simu yangu ilipotelea kwa pool, sina simu size. Wakasema acha tupige simu tujue simu iko wapi. Wakapiga simu, venye walipiga simu, wakapata na ina vibrate huko nyuma ya kitanda. Imagine waliingia kwa kitanda, wanalalia matresi yangu akainua hivi wanatafuta simu huko chini ya kitanda. Chira. Wakaingia wakatafuta wanainua vitu nikauliza sasa hii ni sheria gani mtu anaingiaje kwa kitanda ya mtu anaanza kutoanisha vitu akitafuta simu kama ni simu umesikia vibrate huko nyuma simu ngeniambia basi mimi nikuje nichukue niwapatie basi kama nataka simu wanatafuta wakiingia tuweka huko madam nini mbaya na wewe nikwambia ni sheria gani wakatafuta wakaipata wakaichukua tena wanataka kuchukua paka na simu yangu nikwambia nyie muende na simu yangu. Kama naenda na simu ya Nuru msiende na simu yangu. Nuru akamwambia hata mnachukua simu ya bibi yangu mnaipeleka wapi? Ndio mwingine akasema atipea bibi yake simu tuende na hii simu. Sasa ameenda na simu yangu mbili kadogo na ya Nuru moja. Wakatoka hivyo mwingine akafanya mwingine ati hivi walete pingu. Sasa akamweka pingu akamuingiza kwa boot akaenda naye. Kwa boot. Kwa boot. Mheshimiwa. Mheshimiwa niko kwa boot. Nani? Sawa. Incoming MP. Na venye Nuru amesikwa mpaka saa hii umeongea naye kwa simu. Simu ilikuwa inaingia asubuhi. Lakini saa hizi ingi. But hakukwambia mpelekwa wapi? Niliuliza huyo mmoja wao, huyo sijui ni DCI ama nani. Niliuliza mnampeleka wapi? Wakasema wanapeleka Kiambu DCI. Kiambu headquarters. Sasa walikuja basi kama mtu amekuja kwa bafu anasema leta nguo avalie kwa povu na mapovu. Which means Nuru Okanga alienda alitoka kwa nyumba yake akakunywa chai. Akaenda kuoga. Ana chai akunywa. Akunywa chai. Sasa Nuru amechukulia Nuru wamechukua Nuru akioga. Kwa bafu. Ameenda bila ruhusa. Alibebwa na gari gani? Kwa serious. Kale ka gari tu, kale ka gari kwenye gari mbele. Kama maandamano. Sio tunasema hivi. Serikali tunajua serikali. Na I think mimi kama most najua serikali inaanza na sisi. Serikali ni wewe. Makana. Serikali usika hizo vitu. Sulikuwa nataka usika hizo vitu. Na unajua ukienda baadaye hata kama tulisheria. Wangesema hivi wangeongea Nuru Okanga tumekupata ukioga. Wewe fanya hivi, maliza kuoga. Ukunywe chai yako. Ndio ufanye nini? Tuende na wewe. Wewe unaambia toka. Na kipofu ile Nuru ametaka bana kipofu. Wacha uulize madam swali. Si ile tu gari yenye ilimbeba ni hiyo tu. Ile tu gari moja tu ya siku ile. Hata wale wenye walikuwa wamemchukua ni hao. Wale tu. Kwa namba plate first. Haya. So mpaka bwana tutaki swali na kama wewe bibi ya Nuru kama wewe Mrs. Nuru Okanga ungependa kuambia serikali nini kuhusu mambo ya bwana yako? Hata wewe mwenyewe unaweza mba msamaha kwa niaba ya Nuru Okanga Maloba. Mimi naambia hivi. Saka mtu amekosa.
ifai mtu kuja tu kwa nyumba ya mtu na kuanza kuinuainisha vitanda unatafuta kitu ya simu ya mtu. Kama mmekuja kushika mtu, simkuje tu mwambie tumekuja kushika jua hivi na hivi na hivi. Hata bibi yake asibaki na mawazo. Nyinyi mnakuja tu kwa nyumba ya mtu na mnainua tu mtu juu kwa jua mji, mnaenda kumchinja, mnaenda kumuua. Mimi hadi sijui ndio inafanyikanga mnapata mtu ameshatupa huko chini ya mtoni huko. Mimi hadi sijui saizi Nuru ako wapi. Wanaweza sema saizi maybe ako huko huko. Huko Kiambu na maybe hata yuko. Tutakulinda. Mimi nataka waniambie Nuru wangu ako wapi. Tutakulinda na kila kitu. Na madam pengine tunajua Nuru anakuanga die hard wa Raila. Wakiwa hapa na umoshi. Na pengine kuna communication yote umepata ama umemake kwa any wakubwa wa chama ama Azimio? Sijawaambia. Nuru ako na kumoshi. Hapo naweza jibu. I think ilikuwa kitu saa sita. Nilipigiwa simu na mmoja tu mtu karibu sana na Raila. Kaniambia Nuru Okanga ameshikwa kweli. Unajua kuna vitu zingine uwezi ya natu kurupoka tu na maneno. Bakufanya uchunguzi yako. Unaona. Sasa saa hii mimi kama mmoja kulingana venye Mrs. Nuru Okanga ameongea naweza peana report. Kweli Nuru Okanga amefanya nini? Ameshikwa. Ni already nilikuwa nimepigiwa simu na mtu karibu na Raila Odinga. So tunajua hii ni siasa. Nuru Okanga ni mtu wa siasa. Na ile uchungu kabisa. Nuru ni mtoto wa Sula. Kosa chana hizo na machogu mahali huko. Huyu ni mtoto wako. Kabla tuingilie sisi kama raia, Nuru ni mtoto wako, sio yetu. Ni mtoto wa Sole. Machogu, tunakumbwa kunyenyekevu. Mtoto ni yako. Na ni mtoto inafaa I join form 1 next year. So Machogu, tunakupea kazi Machogu kutoka sasa hivi usiku mpaka na tuna command mpaka saa 12 asubuhi. Utuambie Nuru Okanga ako wapi? Na kwa nini ameshikwa? Hatuwezi kubali mtu akifuata Nuru Okanga, walisema Nuru Okanga hatapita. Amefanya hesabu yake akapata max 401. Na Nuru Okanga alipata max 450. Okanga akasema max zangu 49 iko wapi? Ndio maana tunashikwa. Swali kwa moshi hapa. Bwana hizo ni vitu kama hizo na nikoleza huyu mama swali. Moshi. Swali kwa moshi. Wewe nyamazeni mambo ya nini? Tulisamaliza. Mimi yani muibie Nuru Okanga, yani Kenya. Uibie mtu mitiani. Uibie mtu mitiani. Tena musiki. Moshi acha nani? Wewe nani? Watu wetu, watu members la bunge. Mimi kama kedi songa, mimi naweza sema tu hivi. Bila Musa aliomba apology. Mr. President, Mr. Ruto, na hao makarao wote na madisiai. Kama kuna kitu, ama kama kuna mali, Okanga alikosea, Okanga ameongea mbaya, sisi kama memba la bunge la Jakaranda, tumeomba msamaha. Kwa niaba? Familia Okanga pia, tumeomba msamaha. Ameomba msamaha. Na, atuwezi, acha Okanga, masako na shida. Ati tuende, ati tuwepe, no. Bado tutasimama na raia. Hata kama tutasi kwa wote, lakini sisi wote tutasimama na nini? Na raia. Sasa, mimi kinaweza kumwambia baba Raila Odinga. Kinaweza kumwambia baba Raila Odinga. Vile Musa amesema, mimi nilikuwa nimesaongea, lakini si kwa na hakika, lakini by now niko na hakika 100% Okanga alishikwa. Uko na nini? Sasa niko na hakika. hakika. Yaani I'm very sure. 100% Okanga hako ameshikwa. Sasa vile baba Raila Odinga ulitusimama na sisi masaa ya maandamano, hata saa hii simama tu bado na sisi, na najua Okanga kesho tutakuwa naye hapa. Atakuwa hapa kwa bunge na tunajua Mungu atajalia familia Okanga. Tuko na wewe madam. Usijali na bado tutaombea Okanga. Au watu wa bunge pia tuombea Okanga. Jakaranda, tukutane kesho hapa asubuhi. Sawa.
mimi. Kesho asubuhi.